Na kusalimu asubuhi ya leo, mpendwa na rafiki yangu. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya neno la Mungu. Ujumbe wetu unasema usidharau mwanzo wako. Kitabu cha Ayubu mlango wa 8 na mstari ule wa 7. Tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako unaongezeka sana. Asubuhi ya leo nikuambie mpendwa na rafiki yangu unayenisikiliza, usiwahi katika maisha yako kukubali kudharau mwanzo wako. Hata kama mwanzo wako ni mdogo, kwa namna ya kibinadamu ukiangalia unachokifanya unaona kama vile haina thamani. Lakini maandiko yanasema kidogo alichonacho mwenye haki ni bora. Maana yake kile kidogo ulichonacho kwa sasa, hayo maono madogo ulionayo kwa sasa, ni ndio yanatengeneza ukubwa wa maono yako. Hupaswi kudharau mwanzo ulionao. Wakati mmoja Eliya, baada ya mvua kuto kunyesha kwa muda mrefu, alimtuma mtu kwenda kuangalia baharini wakati anatarajia mvua idondoke. Maandiko yanasema na yule mtumishi ambaye alikuwa anatumwa alienda mara 7, lakini kila alipokuwa anaenda anakuja anamuuliza kuna nini, anaambiwa hakuna kitu. Alipoenda mara ya 7, maandiko yanasema alipokuja akasema mle baharini nimeona kawingu kadogo kama kamkono wa mtu. Kawingu kama mkono wa mtu. Eliya akatambua hapo ndiko mwanzo wa muujiza. Akatambua hapo ndiko Mungu anataka kujidhihirisha. Katika mwanzo wako ndiko Mungu atakapojifunua. Maana pasipo mwanzo hakuna mwisho. Lazima mwanzo iwepo ndipo mwisho utokee. Kwa hiyo usidharau mwanzo wako ulio nao. Usidharau mwanzo wa utumishi. Usidharau mwanzo wa biashara yako. Usidharau na mwanzo wa mshahara ulio nao. Inaweza kuwa huna kazi na una elimu, lakini ukajikuta umetafuta mahali kazi na mshahara wanaokulipa kwako wewe ukiangalia na elimu yako unaona kama ndogo. Lakini wacha nikwambie mpendwa, kupitia mwanzo wako, kupitia udogo wako, Mungu anakwenda kukupa zaidi ya kile unachotamani. Ni kwa sababu maandiko yanasema tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, ulidharaulika sana, hukutamanika sana, ulionekana si chochote, lakini Mungu kupitia mwanzo wako anakuandalia kuwa mtu tofauti sana. Anasema ijapokuwa huo mwanzo ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu ni Mungu awezaye kufanya yale machache kuwa makubwa. Ndio maana maandiko yanasema walipokuwa nyikani, amewakatisha watu, akawahubiria, na watu wakafika mahali wanahisi njaa, hakuna kitu cha kula. Lakini alichukua mikate michache na samaki michache, akafanya maongezeko. Na wanafunzi walidharau, walisema mikate hii michache na visamaki hivi vichache vitafaa nini kwa mkutano huu mkubwa? Iko anasema walikula wakahesabika watu zaidi ya 5,000, lakini bado chakula
chakula kilichobaki. Nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo, ayamkini unadharau mwanzo wako kama vile wanafunzi walipodharau ile mikate, walivyodharau zile samaki, lakini Mungu alifanya kitu, maongezeko yakatokea. Hata ayamkini mwanzo wako ni mgumu, lakini usidharau, kuna kitu kitakwenda kutendeka. Katika kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 10, maandiko yanasema, maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Ni nani aliyedharau? Usidharau mwanzo wako, usidharau kile kidogo ulicho nacho kwa sasa, maana hapo ndiko mwanzo wa wewe kuinuka. Hapo ndiko mwanzo wa wewe kufanikiwa. Hicho kidogo ulicho nacho ni cha thamani, kwa sababu ndio ulicho nacho kwa sasa. Anasema, ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Hakuna mtu anaweza kudharau, kwa kuwa katika hayo madogo Mungu huleta furaha. Nataka nikuambia asubuhi ya leo, usidharau mwanzo wako. Katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 na mstari wa 2, maandiko yanasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Yuko mwanamke ambaye alifika mahali hana majibu kwa sababu ya mapito anayepitia ya deni aliloachiwa na mume. Akawa na mahangaiko, hana mahali pa kupata msaada. Wale aliowategemea, marafiki zake na marafiki wa mume, hakuna anayempa msaada. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hakuwa na fedha na yeye, lakini alikuwa na imani. Alikuwa na Mungu aliye hai, alikuwa na Mungu anayeweza, ambaye asubuhi ya leo nami niseme ya kwamba unaweza kuwa huna chochote kwa sasa, lakini maadamu na Mungu, chukua hatua ya kuanza jambo, na Mungu atalibariki lile jambo unalolianza, na malango yatakwenda kuwa wazi. Maandiko yanasema, Elisha kamuuliza huyu mwanamke, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani kwako? Na mwanamke akasema, sina kitu. Kwa nini anasema hana kitu? Alidharau mafuta aliyonayo. Hakujua mafuta hayo madogo ni mtaji kwake. Anasema, sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta tu ndio nilionayo. Hakuona thamani ile chupa ya mafuta. Hakuona ya kwamba ndani ya ile mafuta kuna mabilioni. Nataka nikwambia asubuhi ya leo, unaweza kuwa na kitu na ukakidharau. Unaweza kuwa na maono na ukayadharau. Unaweza kuwa na mipango mizuri na ukadharau. Unaweza kuwa na huduma na ukadharau. Kwa nini? Kwa sababu huduma yako ukilinganisha na watu wengine hawalingani. Lakini wacha nikwambie, kupitia hiyo kidogo ulio nayo, Mungu atafanya njia. Anamwambia, nenda kazime vyombo kwa majirani, na usiviazime vichache, kaviazime vingi, maana kuna kitu kinakwenda kutendeka. Asubuhi ya leo nikwambie mpendwa, usiudharau mwanzo wako, kwa sababu kupitia mwanzo wako utafika mahali ambapo hungetarajia kufika. Utakanyaga mahali ambapo hungetarajia kukanyaga. Haijalishi watu wanakuona leo duni, lakini kesho Mungu aliye hai anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Tuombe. Mungu mwaminifu uliye hai, asubuhi ya leo naomba kulinua jina lako, maana wewe ni Mungu umwinuaye mtu asiyestahili hata kuinuka. Katika jina la Yesu naomba ikawe hivyo kwa watoto wako. Amen. Ni rafiki yako Mwalimu Bishop Daniel Mathew, Arusha, Tanzania. Mawasiliano yangu alama ya jumlisha 255 766 92 11 70.